Manga Entertainment. Yani Majanga. Kila kona video tu. Pamoja na nchi zote zilizokumbwa na janga hili, bila kusema sina dua ndo nawatakia Mungu nusuru China, Mungu inusuru dunia. Bila kusema sina dua tunawatakia. Dunia imezizima huzuni kila upande, we tuombe tuwaombe korona mbaya. Korona mbaya, korona mbaya. We tuombe tuwaombe korona mbaya. Korona mbaya sana korona. We tuombe tuwaombe korona mbaya. Ni mbaya korona. Tuombe tuwaombe korona mbaya. Chini tufikirie, ndugu zangu, tuinue macho tutazame mbele. Kwanza kulikuja balaa linaitwa ukimwi. Ukimwi ado watu wanaendelea kufanya zinaa kwa njia ya salama. Akaja kiboko yao anaitwa Ebola. Ebola alisumbua sana dunia. Unatoka damu masikioni, damu puani na sehemu za siri zote. Ya ugonjwa wa dengua. Dengua ni ugonjwa sumu, ni ugonjwa hatari. Unatoka damu masikioni, damu puani na sehemu za siri zote. Na usipofanya matibabu kwa muda mchache, basi wewe utapoteza maisha. Ila bado ukaingia ugonjwa mwingine unaitwa corona. Corona inasumbua China. Corona inasumbua dunia. Corona yasumbua ulimwengu. Corona yasumbua dunia. Kuna watu wase familia yao kwa ajili ya corona. Wengi waliacha watoto zao na mali zao kwa ajili ya ugonjwa huo. Sasa Mungu ibariki China, Mungu ibariki dunia. Wetu ombe tuwaombe corona.